Huku uchunguzi ukiendelea kubaini chanzo cha waliohusika na ghasia hizo, viongozi wa Linda Mwananchi waliohutubia waandishi wa habari wakisema shambulizi hilo lilipangwa. Hali ilikuwa mbaya zaidi ndani ya mji wa Homa Bay ambako magaidi wanaodaiwa kuhusishwa na serikali walizunguka katika hoteli wakiwasaka wageni wanaodhaniwa kuwa wanachama wa Linda Mwananchi. Katika hoteli ya Tourist, watu hao waliingia kwa nguvu katika vyumba wakitarajia kuwapata na kuwa wanachama wetu. Wahuni hao walitumwa kwa takribani magari yote katika msafara wetu yaliharibiwa kwa kurushiwa mawe, kufyatuliwa risasi au kushambuliwa kwa mabomu ya kutoa machozi. Vurugu hizo zilisababisha uharibifu mkubwa wa mali, huku magari 6 yakichomwa moto baada ya kundi la vijana kuvamia msafara wa vuguvugu la Linda Mwananchi. Magari hayo ni pamoja na ya viongozi wa upinzani na moja lilokuwa likitumiwa na waandishi wa habari. Vifaa kadhaa vya waandishi wa habari vikiharibiwa au kuibiwa wakati wa mashambulizi hayo. Maagizo yaliyopewa magaidi hawa walioajiriwa na serikali yalikuwa kuwalenga, kuwashambulia na kuwaua wanachama wa vuguvugu la Linda Mwananchi waliohudhuria au waliokuwa wakitarajiwa kuhudhuria mkutano huo. Hii ni ishara wazi kwamba wananchi wa Homa Bay hawaungi mkono ugaidi huu wa kisiasa. Wahuni hao walipewa maagizo na baadhi ya wanasiasa waliochaguliwa. Afisa wa polisi aliyeuawa alikuwa kutoka kituo cha polisi cha Muhoroni na alijeruhiwa kichwani baada ya kupigwa jiwe katika eneo la Rangwe. Alikimbizwa hospitalini, lakini juhudi za madaktari kumwokoa. Tunasema ile kitendo ambayo ilitendeka hapa jana ni mbaya sana. Kuvamia mali ya watu, hata kuchoma hata magari ya watu ni mbaya sana juu ya siasa. Siasa ile Raila aliwacha ni siasa ambayo ni watu wanakuwa huru na kusema ile ambao wanataka. Na hii siasa ambayo inakuja ambayo sasa hawataki watu waseme ama watu wasungumuze ama watu waingie katika nchi fulani. Sijui kama hawa watu wetu pia vile iko siasa wanasema ni wa ODM, si wao pia wataenda Kakamega. Watu wa Kakamega pia watawaonea hao. Ni mbaya sana. Baadhi ya wakazi wa Homa Bay wamekashifu vurugu hizo, wakizitaja kama zile zinazoweza kuwa na msukumo wa kisiasa. Vile walitenda, kuna wengine wagonjwa, wengine walipiga wako mchari, kuna wengine wako ward na hata madaktari pia kuna. Sasa ni shida tupu. Mali imepondwa, mali imechomwa, Homa Bay ni mbaya. Rally yenye ilifanyika hapa Homa Bay ilifanyika usiku. Usiku kwa giza, hatujui nini inaweza tokea. So kuna watu wengi waliumia, kuna wenye walikufa watu 3 which are confirmed. So tungependa serikali iangalie hiyo na iangalie ni sangapi rally ilifanyika na madhara yenye ilisababisha hapa Homa Bay. Tunaomba siasa ikuwe siasa ya amani. Hii siasa tumeona sio siasa inaweza peleka inchi mbele ama inaweza peleka kaunti mbele. Watu wanagombana ni watu walikuwa pamoja, ni watu wa Raila. Wote wanatembea wakiita jina Raila. Na Raila hakuwa anafanya siasa ya kuuana, siasa ya kupigana. Raila alikuwa ni mtu anafanya siasa amani. Sasa tunaomba tufanye siasa amani, viongozi wote wa ODM wakae chini waongee. Wale wayuko kwa ODM na wale wako kwa ODM wakae chini, waonyeshe sura mzuri. Hata tunaomba Gachagua na Ruto pia wakae pamoja. Vurugu hizo zimeibua mjadala mkali nchini Kenya, huku viongozi wa upinzani wakishtumu serikali kwa kushindwa kuwalinda viongozi na wafuasi wao dhidi ya mashambulizi. Hatutakubali kutumia nguvu za serikali kuwatishia Wakenya au kuwanyamazisha viongozi wa upinzani. Tunataka polisi wafanye kazi yao kwa uhuru bila kuingiliwa kisiasa, kwa sababu usalama wa Kenya wote ni jukumu la serikali. Naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i pia ameibua madai ya viongozi wa upinzani kuandamwa na taasisi za serikali kupitia mifumo ya kidijitali. Anadai kwamba mashambulizi dhidi ya upinzani pamoja na kile anachokidai kuwa matumizi mabaya ya teknolojia yanaweza kulisukuma taifa katika machafuko kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2027. The government has decided. Tunaona wazi kwamba kuna juhudi za kutumia taasisi za serikali na teknolojia kuandama viongozi wa upinzani. Hii ni hali ambayo lazima ikomeshwe. Ikiwa mashambulizi haya yataendelea na serikali ishindwe kuchukua hatua, tunaweza kulisukuma taifa hili katika machafuko kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2027. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.
Vijana